mimi kama waziri wa mambo ya kigeni hivi leo nimekutana na mabalozi wa eneo la Marekani kutoka Canada, Marekani, kati Mexico mpaka kule Brazil kule chini. Tukaongea kuhusu uhusiano wetu katika nchi yetu ya Kenya. Lakini pia nikamwambia kwamba nchi yetu ya Kenya ni nchi ambayo inaitii sheria. Na kwamba rais wetu William Ruto sio rais wa kufuata mambo na kuwafuata watu. Yeye sio mtu wa kufuata watu. He is not a revengeful man. Our president is not a man of revenge. He's not a man of petty politics. Yeye ameshashinda, anataka kujenga nchi. Hakuna mtu ambaye anamfuata. Unajua wakati unapoteza unaenda through stages ambazo zina uchungu. Kuna denial, kuna mingine unaona si ukweli, na kuna wengine pia wako kwa hiyo shida. Tumesikia rafiki yangu mwingine mkubwa sana jana alikuwa amesema amezingirwa na polisi. Na ni hizo stages tu. Tusimchukue vibaya, ni hizo stages tu. Unajua inafika stage unaanza kuona mambo yako. Ati amezingirwa na polisi. Wakasema amezingirwa na polisi, wametuma polisi. Na tunajua serikali hakuna polisi imetuma. Kwa sababu kusema ukweli, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, mimi nimekuwa mtu wa filamu kwa muda mrefu. Kama kweli kungekuwa na polisi hapo, nasikia walikuwa na lawyer 200, sijui watu wangapi, si wangepiga picha? Singekuwa na video inazunguka kwa mtandao? Mbona hakuna video hata moja? Mbona hakuna hata picha kama moja? Kwa sababu ilikuwa ni ile ndoto, ni ile stages ya denial, hiyo stages ya kupona. Kwa hivyo tuwaombe. Kwa hivyo ukiona watu wanafanya hivyo, msishtuke. Ni ile shida imewapata kwa sababu walikuwa na ile kiburi wanafikiri watashinda. Kwa hivyo tuwaombe. Kwa sababu hata wewe Mkenya mwenzako niulize, kama kweli ingekuwa polisi si wangepiga video? Si wangepiga picha? Si ndio? Si Wakenya wanapiga video picha kila mahali? Mliona hata moja? Hata nusu? Hamuna, kwa sababu there is nothing happening. Unataka kusema lawyers wote wangeona simu? Hao watoto wangu wana simu? Ilikuwa ndoto. Kwa hivyo ni zile stages, na tuwaombe na tuambia kwamba serikali ya Rais William Ruto ina mpango wa universal healthcare, utaweza kupata matibabu, uweze kutibiwa, uache kuwa na zile zinaitwa hallucinations. Asante na Mungu awabariki.